Naam, tuweze kuendelea pale tulipoishia, na kwenye video hii nitakuonyesha ni jinsi gani utaweza kusajili masomo kwa ngazi ya O level pamoja na A level, na pia ni jinsi gani ambavyo utaweza kutengeneza combinations za masomo, kwa mfano kama vile PCM, PCB na kuendelea. Ili kufanikiwa hivyo, cha kwanza kabisa utakachokifanya, nitaanza kusajili masomo ya O level. Kwa hiyo basi, kabla haujasajili wanafunzi, kabla haujasajili walimu na mambo mengine yoyote, ni make sure kwamba unasajili masomo ambayo yanafundishwa kwenye shule yako husika. Kwa hiyo baada ya hapa sasa, ili kusajili masomo utaenda kwenye hii menu ya subjects. Ukienda kwenye menu ya subjects utakuta kuna option mbili ambapo kuna registration pamoja na combinations. Hivyo basi, ili kutengeneza combinations inategemeana na masomo ambayo tayari yameshasajiliwa. Kwa hiyo lazima uende kwenye registration. Ukienda kwenye registration hapa, utafika sasa hapa kwenye hii subjects registration form, ambapo hapo ndio utahitajika kuweza kujaza ama kusajili masomo yako moja baada ya jingine. Kwa mfano hapa mimi nitaanza kusajili masomo ya O level. Nitachagua class level ambayo nitasema ni ordinary level. Nitaweka subject code. Subject code ambayo inatakiwa ikae hapa ni subject code za NECTA. Kama ni code ya NECTA kwa mfano 011 ni kwa ajili ya civics. Kwa hiyo make sure inakaa 011 kama jinsi ilivyo mitihani ilivyo kodi za masomo kwa NECTA. Kwa hiyo nitapiga 011. Subject name ni civics. Subject name in Swahili utasema labda uraia. Kifupisho utasema labda civics, civ, alafu utasave. Hapo kwa civics tayari naenda somo jingine, ambapo ukiangalia hapa class level iko auto selected tayari baada ya kuchagua mara moja. Kwa hiyo utaenda hapo kwenye subject code ambapo utasema labda 012, ambao 012 tunasema hii ni history, ambao tunasema ni historia, na kifupisho tunasema labda ni history, then tuna save. Kwa utafanya hivyo kwa masomo yote ambayo yanafundishwa kwenye shule yako husika. Kwa ukishamaliza kusajili masomo yote kama jinsi inavyoonekana hapa, hasa ukiangalia kwenye haya masomo ambayo nimesajili masomo ya O level. Baada ya kukamilisha kusajili masomo, ukiangalia hapa inakwambia kuna papers 1, kuna practical, umeambiwa kuna dash. Na hili somo sasa hivi lipo active kwa sababu ukiangalia hii lock ili kufuli liko unlocked. Kama liko unlocked kama jinsi inavyoonekana hapa, tafsiri yake ni kwamba basi hili kufuli linamaanisha kwamba kama likiwa limefunguliwa hivi, tafsiri yake hii somo la biology itakuwa active, litaonekana sehemu mbalimbali kama vile kwenye kuingiza maxi na sehemu zingine kadha wa kadha ambapo linahitajika kufanywa kazi. Lakini ukibonyeza kwenye alama ya kufuli ukalilock ikawa locked kama jinsi inavyoonekana, tafsiri yake hili somo litakuwa limesajiliwa lakini itakuwa inactive, kwamba halitotumika kwenye kitu chochote. Kwa make sure somo linabaki active kama linahitajika kutumika. Na ikatokea kwamba labda hii somo la biology kwa mfano labda na practical, utabonyeza kwenye sehemu ya edit. Ukishabonyeza sehemu ya edit hapa itakwambia O level subject editing. Kama umekosea kuandika jina la somo unaweza kurekebisha hapa, na pia nakwambia if has practical then for. Kwa mfano kama labda form 4 hili somo atatarajiwa kufanyia practical, utasema labda kwa form 4 somo hili litakuwa na practical na form 3 watafanya practical, then uta save changes, then uta cancel. Ukiona hapa save practical imekwambia imewekewa tiki, tafsiri yake ili somo kuna baadhi ya madarasa watafanyia practical. Na ukija ukibonyeza hapa utaona kuna tiki form 3 na kuna tiki kwa form 4. Kwa hivyo ndivyo ambavyo unaweza kufanya setting ya masomo kwa O level. Na pia kama somo labda umelisajili kwa bahati mbaya, unaweza kubonyeza hii button kwa ajili ya kulifuta hilo somo husika. Hapo tumeangalia sana jinsi gani ambavyo unaweza kusajili masomo ya O level. Tuangalie kwa A level utasajili kwa namna gani. Usajili wa masomo kwa A level na wenyewe unakuwa ni vile vile tu. Kwa hiyo utakachokifanya utachagua hapa class level ambayo ni advanced,
advanced level. Utaingiza subject code, utaingiza subject name, utaandika subject name katika Kiswahili na utaingiza abbreviation ya somo husika. Kwa hiyo utachukua kodi za masomo ya A level then utaanza kusajili somo moja baada ya jingine mpaka yatakavyokamilika. Naam, kwa mfano mimi ukiangalia hapa kwenye A level tayari kuna masomo ambayo nimeshayasajili. Sasa hivyo kwa mfano hapo ukiangalia hii advanced mathematics, kuna basic applied mathematics, hapo kuna paper 1. Hasa kama labda hii advanced mathematics ina paper na paper 2 katika ufanyaji wa mitihani labda kwa form 6, kwa hiyo itabidi uedit kawaida. Utaenda hapa kwenye edit, utasema kwamba hii number of papers ina paper 2. Ina papers 2 kwa form 6. Tunavyojua kwa form 5 asilimia kubwa kuna paper 1 tu. Kwa hiyo utasema kwamba kwa form 6 kuna paper 1 na paper 2. Kwa hiyo utaweka 2 alafu utachagua form 6. Kwa hiyo huu mfumo wenyewe ama application itajua kabisa kwamba kumbe hili somo la advanced mathematics kwa form 6 inatakiwa afanye paper 1 na paper 2. Kwa wakati wa kuingiza marks itakuomba uingize paper 1 pamoja na paper 2. If has practical then 4. Kama somo hili linatarajiwa kufanywa practical then itakufanywa practical kwa level ipi? Kama ni form 5 ama form 6. Kama itakuwa na practical tafsiri utaweka tick hapa. Kwa mimi baadaye nita save changes. Ukisha save changes utaona hapa kuna papers 2. Kwa ukibonyeza hapa utaona paper ni 2 lakini ni kwa form 6 peke yake. Lakini ikiwa ni form 6 pamoja na form 5 tafsiri yake hapo utaweka tick form 5 pamoja na form 6. Baada ya kufanya hivyo, labda tuseme biology na yenyewe utasema hivyo labda ina paper 2 kwa form 6 na ina practical kwa form 6, then uta save changes. Kwa utaona hapa itaweka paper 2 na hapa practical itaweka tick. Kwa hivyo ndivyo ambavyo utaweza kusajili masomo ya O level pamoja na A level. The same applied kama ni shule ya msingi, utakuja kuyakuta masomo hapa. Kama ukishayasajili utachagua primary, utaweka kodi ya masomo kama jinsi ilivyo kwenye NECTA. Baada ya hapo masomo yako yote ya primary schools yataonekana hapa. Baada ya kuwa umesajili masomo ya A level na O level, hasa ni muda tuangalie kama shule yako ina advance ni jinsi gani utaweza kusajili zile combinations. Nitaenda kwenye combinations. Ukifika hapo utaambiwa kwamba no combination were found. Lakini hapa kuna sehemu umeambiwa kuna combination registration form. Hii combination registration form ni form ambayo inatumika kwa ajili ya kutengeneza hizi combination. Hivyo basi, tunajua kwamba combination kwa mfano PCM imetengenezwa na masomo matatu, yani physics, chemistry pamoja na mathematics. Kwa hiyo hapa utaanza kuchagua somo la kwanza kulingana na kombi jinsi ilivyo. Kama ni physics, chemistry then biology, utaanza kuchagua somo la kwanza ni physics, somo la pili ni chemistry na somo la tatu ni advanced mathematics, na hao itakuwa ni PCM. Kwa hapa combination name tamwambia kwamba ni PCM. Baada ya kusema PCM, lakini tunasema kwamba katika PCM kuna subjects along with combination. Kwamba subjects along with the combination ni masomo ambao hawa wanafunzi wanaosoma PCM ni lazima wafanye. Kwa mfano general study, ni lazima wasome general studies. Hivyo basi kama ni hivyo, utakuja utabonyeza hapa, utasema general studies ni somo ambalo linaendana na PCM. Kwamba watu ambao watakuwa nasoma PCM ni lazima pia wafanye mtihani wa general studies. Baada ya hapo uta save. Ukisha save tayari utaiona combination yako hapa ipo saved. Baada hapo tunaweza kusajili combination nyingine, tukachagua somo jingine labda ni physics, chemistry pamoja na biology. Combination name tunasema labda ni PCB. Baada ya PCB hapa tunasema subjects along with the combination. Tunasema watu wa PCB huwa wanafanya general studies pamoja na basic applied mathematics. Kuona yenyewe utaichagua. Utachagua na general study. Utaona kuna general studies pamoja na basic applied mathematics. Baada hapo uta save. Utaona hapa tayari una combination mbili, kuna PCM na PCB. Lakini ukiangalia hizo combination ziko locked. Kama ziko locked tafsiri yake hutaweza kuzitumia. Kwa hiyo inatakiwa zifungue zikae unlocked.
Baada ya hapa sasa, ukibonyeza kwenye editing, kwenye hii alama ya kuedit kwa PCM, utaona hii window itakuja hapa, itakwambia hii combination imetengenezwa na physics, chemistry pamoja na advanced mathematics, na jina la somo ni hii hapa. Pia unaweza ka add subject along with the combination. Tuashumu kwamba labda wakati unasajili combination ulisahau kuweka subject along with the combination. Unaweza ukachagua hapa, ukachagua labda ukasema kwamba pia hawa watu wa PCM kwa mfano labda wanasoma na basic applied mathematics, utabonyeza add. Kwa hiyo itakwambia kwamba hata basic applied mathematics watu wa PCM pia watafanya, lakini kawaida tunajua kwamba watu wa PCM hawasomi hii basic applied mathematics. Kwa hiyo tutaitoa, itabaki kama general studies. Baada ya hapo tunasema to save changes, uta cancel hapa. Kwa hiyo pia combination unaweza kuifuta, na ukiamua kuedit labda masomo hapa unaweza kuedit, ni wewe mwenyewe kulingana na utayari wako na uhitaji wako. Baada ya kufanya hivyo, ni sina la ziada. Hivyo tu ndivyo ambavyo unaweza kusajili masomo pamoja na combination kwa A level. Kama kutakuwa na swali lolote lile, unaweza comment kwenye comment hapo chini, na kama pia utakuwa na maswali zaidi unaweza tu kutupigia kupitia nambari za simu 0656519591. Hivyo basi usichoke kufuatilia video inayofuata, na kwenye video inayofuata tutaweza sasa kuangalia ni jinsi gani utaweza kusajili wanafunzi. Jinsi gani utaweza kusajili wanafunzi kwenye mfumo kwa njia anuwai. Asante kwa kunisikiliza, tukutane kwenye video inayofuata. Asanteni.